guacha. Unanicholesha kisa kazama sana, toka na shemeji zako kisa kazama sana, unanikondesha kisa kazama sana. Mwenzenu shemeji enu na mchukia kisa kaza masaji. Unanicholesha kisa kaza masaji. Natoka na shemeji zako kisa kaza masaji. Unanikondesha kisa kaza masaji. Alia, Gospel, na maiteni kwamba mjiandae. Kama mnavyojua tunahama. Nyumba hii tunaiacha, tuenda kwenye makazi mapya. Hivyo itawalazimu kujiandaa. Tuna siku mbili tu ndio tunaondoka. Kwa hakikisha Alia unapanga kila kitu chako chote. Ngosha hakikisha unaweka mazingira yako safi na sawa. Kinachokuhusu unachukua. Tunaenda kwenye nyumba mpya ambayo tulikuwa tunajenga siku za hivi karibuni. Mimi nadhani Ngosha sio mgeni kwenye hiyo nyumba. Mimi niseme tu kwamba tuhuma hayo kashiraga kana hayo, kwa sababu mimi sio mgeni sana kule. Nikishaka sana ishipindi shugaliza makiseme sawa. Nimekaa kweli kipindi hicho mavyombo wanakuja mle ndani, nilikuwa na yalinda. Kwa hiyo yani nikiangalia kule na huku kote sawa tu. Mimi popote kambi. Nikisha popote. Ni mtaka una tabia mbaya. Yaani hujawahi kuniambia hata siku moja. Kila siku unanitafuta, tunasikia juu juu tu. Wewe usikuwa busy na mambo yako, ulikuwa na mambo ya chuo mara kiseni nini. Wewe mtego tu kukuambia sangapi. Na maana tangu shaya anapajua. Ah, Ngosha lazima apajue kwa sababu alikuwa anaenda kwa ajili ya mchana kulinda vifaa ambavyo vilikuwa vinapelekwa kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo ni lazima Ngosha afahamu. Na alafu ukizingatia Ngosha ni mtu ambaye anashinda mara kwa mara hapa nyumbani. Kwa hiyo simu nyingi za baba lazima azijue. Maana kuna wakati mimi naweza nikawa busy niko kazini, lakini Ngosha yuko hapa nyumbani. Wewe uko shule, chuo. Unaisi utafahamu vipi. Kwa ufanya mambo yako ujiandae kwa ajili ya safari. Ufange kila kitu. Chizani tena utarudi. Kwa sababu itakuwa kwa ajili ya mambo mengine. Sawa. Ndio utafahamisi. Ah, utafahamisi wapi? Maana hata ile nyumba kule ni kubwa zaidi ya hii. Kama utafahamisi maua, maua kule hapo. Kama utafahamisi kila kitu. Unajua watoto wa kike bwana. Yaani wameendekeza tu nakwambia uisu. Maendekeza tunakwambia roho mbaya na wivu. Kwa hiyo yani anatamani huyu ndoto zake awe mlinzi wa kike. Karibu sana. Hebu acheni tani. Jamani nini? Vipi uko kutoka? Wote wazima. Wazima. Mbona nyumba hivi kimya sana kwa nje? Ah, ni kweli. Alia na Ngosha wametoka. Afu naona hata mabadiliko katika hii nyumba. Manake au labda utakubadilisha furniture. Kuna mambo fulani tunaweka sawa. Na nikwambie, labda nikwambie uwazi tu kwamba hapa tunahama. Tunahamia kwenye makazi mapya. Maana kwa kipindi kirefu cha hiki cha huko nyuma tulikuwa tunajenga. Na hii nyumba tunafanyisha kampuni. Kwa hiyo mimi natarajia kwamba kipindi utakapokuwa unakuja kunitembelea, tutatembelea kwenye makazi mapya. Natumaini nitakuona mpya. Hautakuwa tena na mawazo kama yale ya nyuma.
Mweze ni mwazo mapenzi nilifurahi, nilipomba chungwa ukanipacheza. Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unatereza. Mweze ni shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji. Natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji. Massage, massage, massage. Yeah, bro, still tokea nimefika. Today ni siku ya tatu, shemeji hayupo. Nishazoea vibe la ndani ya nyumba, still sijui kaelekea wapi, sijui yupo wapi. Shemeji yako kaenda kusalimia kwa mara moja, na ndio maana toka umefika hapa hujafanikiwa kumuona. Oh, okay. Still nilikuwa nimwandalia surprise, lakini pia yani shemeji yangu ni mtu ambaye ananisupport sana kwenye muziki. So yani nyumba imekuwa imepoa, namkumbuka sana. Ana uhakika wa kurudi leo message. Kikweli akikamilisha kile chompeleka anarudi. Wow, maana kuna big surprise nimemwandalia kwa ajili ya shemeji, maana so kwa hii sound nilomwandalia awamu hii. Yani big sound. Still kama ataisikiliza angekuwepo mwenyewe, ila sio mbaya. Basi akifika utampa hiyo surprise. Sijali. Natoka, lakini leo nitachelewa kurudi. Hakikisha mambo yote umeweka sawa. Okay? Steve, ulisema yuko anaenda kusalimia wiki mbili kisha anarudi. Sasa elekea ni mwezi na bado hajarudi. Ni kweli. Alitakiwa kurudi baada ya wiki mbili. Lakini kuna tatizo limetokea nyumbani kwao. Hivyo imemlazimu akae mwezi mzima. Lakini usijali. Atarudi tu mdogo wangu. Kuna siku nilikwambia mimi ni mdogo kiumbe. Lakini nguvu yangu haunifanyi nishinde kutambua mtu unaostawi na mtu unaonyauka. Alia, una maana gani kusema hivyo? Laiti Mwenyezi Mungu angeliweka vio katika vichwa vyetu, natumaini neno siri lisingekuwepo katika dunia hii. Steve, wewe na Opa mshaachana muda mrefu, na wala Opa hakuelekea nyumbani kwao kama alivyosema. Steve, labda tu nikwambie ukweli, mimi nafahamu kila kitu. Wanangu Elia rawama. Heri ya rawama kuliko fedha, herawama. Heri ya rawama kuliko kugunwa kitani. Mweze ni mwazo mapenzi nilifurahi, nilipomba chungwa ukanipacheza. Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unatereza. Mweze ni shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji. Natoka. Ni kweli yote yanawezekana. Kikubwa tu ukiamini unachokifanya na ukazingatia principles zetu unachokifanya, yote yanawezekana. Ya ila kiukweli siku zote kwenye ukweli ni heri kuongea ukweli. Yaani mtu akiwatazama kwa mara ya kwanza, yaani first ndo anawaona kabisa, anajua tayari mshakuwa ni mke na mume. Yaani Mr. and Mrs. Kabisa. Lakini usisahau kwamba hata wewe akupendaye wao mnapendana sana ukiwa pamoja. Mkee Shabana. Tena kilikonga. Unajua una roho mbaya. Yaani una roho mbaya. Hivi hata siku moja haijawahi kutokea ukaje ukanichia, "Bwana Oliver, huyu wifi yako." Oliver. Hujajua kama Steve ni mtu wa masiala sana. Yaani mimi niwe na mpenzi, mchumba au hata mchepuko, afu usijue kweli kabisa. Nashangaa. Jamani, mambo ni kwa kweli. Tutaenda na haya. Tumba tufanye kitu kile tafanye. Mhm. Maana hapa na wadiba kwenda kumpokea mzee Stendi. Kwa tufanye kwanza kwa kweli. Mhm. Vipi? Nisikane nini kwa? Tudia. Unajua nini? Mhm. Nipishane kidogo. Yani kidogo, yani kama dakika mbili hivi, manake wakati ya natoka kuelekea lingeni, na nyinyi ndo mnanijua. Yani kama dakika mbili tu hivi, lakini
nadhani mpaka sasa hivi anakaribia kufika hapa nyumbani. Mbona hivyo tuendelee kumsubiri? Lakini ulikuwa na taarifa ujio wetu hapa. Sasa imekuwaje tena mambo yameingiliana kiasi hicho? Lakini sikuwa na appointment ya leo kama tunakuja. Ndio, lakini hachelewi. Anaga, yani kwa sasa hivi atakuwa amekaribia kufika. Na nikawa nimeambia kwamba nina ratiba kwenda kumpokea mzee stand. Hello. Shikamoo mzee. Kiasi cha stand. Sawa. Sawa, nakuja. Kama nilivyosema, nilikuwa na ratiba kwenda kumpokea mzee. Bado hajafa. Kwa hiyo kesho nipigie tu ile safari ya stand. Kwa hivyo acha mimi niache. Labda hiyo ratiba tufanye sasa. Yaani tuendelee kumsubiri. Yaani sasa hivi atakapo anafika. Sawa, lakini ndio wangu safari ya stand. Masaji. Masaji. Easy baby. Masaji. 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 Huwa nangu heri ya rawama. Heri ya rawama kuliko fedha. Hii miti itakano ikatekate yote, unapangua pangua mkando ili siweze kushikana. Najua ukipatikana nafasi kubwa ndio inaweza kuvuta hewa kwa uzuri, alafu tunapata matunda mazuri. Na hii huko alafu ngusa endelea kukutilia maji mimea. Kwa hiyo hiyo yote itakuwa sawa sawa. Haya mazingira umeyapenda sana. Nimeelewa sana bwana. Yaani kuna kuagiza. Yaani uko stock kuna mavumbi kama nini? Alafu nenda kule kwenye matikiti yale. Kuna nyasi ziko kando hizi, utazizoazoa pamoja alafu utazitia moto. Sawa? Sasa mbona tena unaanza kujivuta vuta? Unajua wewe mvivu sana wewe. Shebeji enu na mchu.